Taarifa za huzuni ambazo tunamkia asubuhi ya leo ni kwamba watu sita wameweza kuyapoteza maisha yao katika ajali mbaya ya barabara ambayo imetokea katika barabara ya Nakuru Eldoret Highway. Inasemekana kwamba Nissan ambayo imehusika katika ajali ilikuwa inatokea katika eneo la Kitale kuelekea katika jiji la Nairobi, wakati ambako lori lilipoteza mwelekeo na kuwagonga. Inasemekana kwamba dereva wa matatu hiyo aliaga dunia papo hapo, huku wengine watano wakiaga dunia wakati ambako walikuwa wakipelekwa hospitali. Ni taarifa za simanzi ambazo tumepokea asubuhi ya leo, na bila shaka sisi kama Victim Post tunaendelea kufuatilia, na bila shaka ujio wote utakuwa unaupokea kwenye channel hii. Tunaomba subscribe kwa mingi zaidi, na wale wote ambao wamepoteza maisha yao wakaweze kupumzika pema peponi. Tupatane tena muda si mrefu.